Wafuasi wa CORD kwa wingi walifika katika uwanja huo wa Uhuru kwa vifinjo na nderemo, na hivi ndivyo hali ilivyokuwa. Hata hivyo, kinara wa CORD alionekana kutilia jambo la IEBC uzito na kusema kwamba kufikia hivi kesho orodha itakayowakilisha chama chake katika mazungumzo ya donda ndugu la IEBC itakuwa imetoka. Ndio sababu tumesema hii shirika ambayo inaitwa IEBC. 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 Tumeambia Bwana Isa Hassan aende nyumbani mapema. Kesho asubuhi tutateua wale ambao watuwakilisha sisi kwa mazungumzo na IEBC. Iwapo majadiliano hayo hayatafua dafu, viongozi hao wameapa kurudi na kuendelea na maandamano yao ya kila Jumatatu. Ndio sababu tumesema tutateua kesho watakuwa ni wabunge tano. Na wao vilevile wateua ngapi? Tano. Alafu Ijumaa waanze mazungumzo, sivyo? Sivyo? Mazungumzo yakianza, mazungumzo yakianza, hakuna pale. Lakini kama hakuna mazungumzo, Jumatatu, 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 kule tunataka amani, na tumwambie polisi hakuna sheria ambayo inazuia sisi kufanya maandamano. Nikiripotia kutoka hapa jijini Nairobi, jina langu ni Benson Ninai. Thank you.